إنما الأعمال بالنيات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، تجزانكو وتكفو. تنمشكر الله سبحانه وتعالى aliyetujalia afya njema na uhai na uzima tukakutana tena leo. Tunamuomba Allah atuzidishie afya njema na atukinge na kila balaa. Naam, ndugu zangu watukufu, tulikuwa tunazungumzia habari ya uchawi na unaoitwa sihrul mahabba, uchawi wa mapenzi. Uchawi wa mapenzi, mke anamfanyia mume na mume anamfanyia mke ili apendwe zaidi. Japokuwa unaona malengo ni mazuri, kwamba mtu akikupenda si ni jambo zuri, lakini kwa sababu ni uchawi, uchawi ni uchawi na uchawi ni haramu, njia kama hii hairuhusiwi. Njia kama hii hairuhusiwi. Kwa hiyo haifai mtu kutumia aina yoyote ya uchawi, hata kama ni kupatanisha watu. Umeona kwamba hawa hawaelewani, mume na mke, basi niwafanyie dawa ili waelewane ya kichawi chawi, hapo utakuwa wewe umekosea sana, kwa sababu umeingilia mamlaka ambayo sio yako kwa njia ambayo ni ya haramu. Aina ya tano ya uchawi unaitwa sihru tahayyuj. Sihru tahayyuj ni uchawi gani? Wa hadha as-sihru min afhashi ma yakunu idh yajma'u baina sihri wa talabil fahisha. Huu unaitwa uchawi wa kumrogeza mtu kufanya machafu, kumrogeza mtu ili afanye machafu. Kwa sababu yani huu uchawi ni mbaya zaidi, kwa sababu umekusanya mambo mawili mabaya. Kwanza uchawi wenyewe mbaya, alafu unaenda kufanyia huo uchawi uchafu mwingine ambao ni wazina. Haithu yasaa as-sahir ila tahayyuji qalbi dhakarin kana au untha. Anafanya mtu uchawi huu ili kumzuga mwanamme au mwanamke ili aende akafanye naye uchafu wazina. Na hii hali inatisha sana. Allah tuhifadhi sisi na watoto wetu na wake zetu. Mtu akishampenda mtu, sasa hana haja naye ya kumuoa, na saa nyingine ni mke wa mtu au ni mume wa mtu, au mtu yuko kwenye ndoa anamtaka binti wa mtu au mvulana wa mtu afanye naye uchafu. Basi kishafanya naye uchafu, shamchafua, anaachana naye. Na anamwambia kabisa, nitakuonyesha tu, wewe hutaki, utaona, utakuja mwenyewe. Kwa naenda mahali, fanya sihri, anamchanganya yule mtoto wa watu au mume wa mtu au mke wa mtu, anatoka mwenyewe anamfuata. Hii ni aina moja ya uchawi mbaya sana. Allah tuhifadhi sisi na wake zetu na watoto wetu kwa ujumla. Kwa sababu mtu anaweza akamtaka mke wa mtu. Mtu anaweza akamtaka mke wa mtu. Unafanyaje sasa? Huyo yuko ndani ya ndoa, ameolewa na mume wake. Au mwanamke anamtaka mume wa mtu wakati yeye yuko ndani ya ndoa. Huyu mwanamke ndo anayemtaka yule mvulana, kijana yule anampenda kila hakika, kama ilivyotokea kwa Yusuf alayhi salam. Nabii Yusuf alipendwa na mke wa mtu. Nabii Yusuf alipendwa na mke wa mtu. Hatari. Mwanamke haoni, hasikii.
Ami nimempenda, atafanyaje sasa? Allahu musta'an. Allah tuhifadhi. Jehanamu mzito sana. Allah tuhifadhi. Sasa kuna kisa kimoja, Ibnul Qayyim al-Jawziya anakielezea katika kitabu chake Rawdatul Muhibbina wa Nuzhatu al-Mushtaqina. Kitabu hiki katika mlango wa athamin wal 20, mlango wa 28, anaelezea kuhusu athar iliyopatikana na uchawi huu na maumivu yaliyopatikana katika uchawi huu. Asema tuufia shab, anasema alikufa kijana mmoja, kana salihan, alikuwa kijana mwema sana, cha Mungu sana, baran bi abihi, alikuwa mwema sana kwa baba yake, alikuwa na heshima sana na anamwangalia sana baba yake. Wa sababu wafatihi, na sababu ya kifo chake, anna mra'atan ahabbathu, ni mwanamke kumpenda yeye. Huyu mwanamke alimpenda huyu kijana sana, na mapenzi sijui kwa nini. Mapenzi ya namna hii ni hatari. Penda kijana wa watu kiasi hicho. Faarsalati ilehi tashku hubbahu, akamtumia ujumbe kwamba mimi nakupenda, naumia kwa ajili yako. Lakini sasa huyu ni mcha Mungu, sio wale vijana wa visharobaro. Wale visharobaro hapa yani ni kama kumsukuma mlevi, yani anaona zari la kimentali ili dawa. Jamaa kanipenda mwenyewe? Hapana, huyu mtoto kijana mcha Mungu. Mama anapata tabu kwa ajili yake. Kamtumia kwamba naomba unitembelee, uje siku fulani. Wakana laha zaujun, na huyu mwanamke alikuwa na mume wake. Jamani, hatari kubwa sana. Faalahat alayhi, kawa nambembeleza na kuomba na kuomba, njoo nyumbani, njoo kijana nyumbani. Faafsha ila sadiqin lahu, huyu kijana akamwelezea rafiki yake, akamwambia bana, unajua mimi na mtihani mwenzako, na kuna mwanamke fulani pale ananipenda mimi, niende kwake, ananihitaji sana mimi, sitaki mke wa mtu yule, mistaki balaa. Faqala lahu law ba'atha ba'dha ahlika fawa'adtaha warajautaha warajauta an takuffa anka, mtumie watu wako. Yule rafiki yake akamwambia, waambie ndugu zako waende wakamwambie aachane na wewe, wampe mawaidha, wampe nasaha, we mke wa mtu wataka nini kwa kijana wa watu? Faamsaka, lakini kijana kaona atamwaibisha, tamfedhehesha bure, mke wa watu itakuwa balaa. Kisha akajikaza kijana wa watu. Faarsalat ilehi, mwanamke ikawa bado anamtumia watu, akamwambia imma antazurani wa imma an azuraka, sasa chagua mawili, uje unitembelee mimi au mimi nikufuate. Sasa mwanamke ameshindwa kabisa, ameshindwa kujizuia, amwambia ima uje wewe au mimi nitakufuata. Faaba, kijana akamwambia hapana, haiwezekani. Kijana akamwambia haiwezekani. Hao ndio wale vijana waliosifiwa, watakaofunikwa
yudhilluhum Allahu yawma la dhilla illa dhillahu. Hawa ndio wale vijana ambao watafunikwa na vivuli siku ya kiyama, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli hicho. Mmoja wapo ni shabun da'atuhum ra'atun dhatu mansabin wa jamalin faqala inni akhafu Allah. Ni kijana yule ambaye amependwa na mwanamke mwenye mali na uzuri, afanye naye uchafu, lakini akamwambia mimi namuogopa Allah. Wapo vijana kama hawa, alhamdulillah. Allah awaeke na atuweke na sisi pia tuwe kama hivyo. Amwambia sasa, ima mimi nikufuate au wewe unifuate mimi. Kijana akakataa. Ibn al-Qayyim al-Jawziya anasema kwenye kitabu chake hiki, falamma ya'isat minhu, yule mwanamke alipokata tamaa, alivyoona sasa huyu mimi ataniumiza tu kichwa changu, fawa'ad dhahabat ila imra'atin kanat ta'malu sihr, akamwendea kwa mwanamke mmoja ambaye yule mwanamke alikuwa naye ni mchawi, mwanamke mwenzake ambaye alikuwa ni mchawi. Fawa'adatha al'ata' al-jazid, fawa'adatha al-jazaa al-jazil, akamwaahidi yule mwanamke yule mchawi, akamwambia na kazi yangu nitakupa hela nzuri unifanyie. Fitahayujihi, nachotaka mfanye yule mtoto, yule kijana, aje kwangu unifanyie hii kazi, aje na shida naye mimi. Fafaalat, yule mchawi yule mwanamke akamfanyia vile vitu. Sishapewa pesa zake bwana, tena donge nono. Na wachawi wao shida yao ni hiyo, pesa na heshima tu kwenye mji, aonekane yeye anafanya yani vizuri. Kamfanyia vitu. Sasa Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala anasema, fabaina ma huwa dhata yawmin dhata laylatin ma'a abihi, siku moja yule kijana amekaa na baba yake wenyewe wanazungumza usiku, idh khatara dhikruha biqalbihi, ikaja ghafla fikra ya yule kijana kumfikiria yule mwanamke, ghafla imekuja na ikawa moyo wake wote umeenda kwa yule mwanamke, anamfikiria tu, ataka aende tu. Wahaja minhu amrun lam yakun ya'rifuhu, likaja jambo ambalo halijawahi kumtokea, alikuwa hampendi yule mwanamke, lakini ghafla ikaja ile hali ya kumpenda yule mwanani, ataka atoke tu, yani kila kijizuia hawezi. Waqtalata aqluhu, na akachanganyikiwa akili yake. Kijana anaona mbona mimi sijielewi, imekuwaje? Faqama musri'an fasalla wasta'adha, akakimbia mbio akaenda katawadha, akaswali kumuomba Allah mkinge na lile jambo. Lakini wapi, wal amru yashtaddu, ile hali inazidi, ikawa inazidi kuendelea. Faqala ya abati adrikni, akamwambia baba, naomba uniwahi, nina hali ngumu sana, nimejiwa na kitu ambacho sijawahi kukiona katika maisha yangu, niwahi baba yangu mimi. Adrikni biqaidi, nifunge miguu yangu na mikono yangu, nisitoke humo ndani, nifunge. Kijana kila akijizuia anashindwa, amwambia nifunge miguu yangu na mikono yangu. Faqala ya bunayya, kaambia mwanangu,
Ma kisatuka, kwani umepatwa na nini? Mbona tulikuwa tunaongea vizuri? Nini shida mwanangu? Hebu niambie. Fahadathahu bilqisati, akamuelezea yote yale alikuwa anayaona na yaliyotokea huko nyuma na sasa hivi anavyojihisi. Faqama faqayyadahu wa adkhalahu baitan, yule baba akasimama akamfunga alafu akamuingiza ndani chumbani. Fayaja'ala yaltaribu, yule kijana ikawa anatetemeka ile hali, yani kwa sababu amefungwa natakiwa atoke aende, hasa anashindana na ile hali, ikawa anatetemeka yule kijana. Wa yahuru, na akawa ananguruma kama yahuru thawr, kama vile dume la ng'ombe linavyonguruma, jinsi ya ile hali mbaya inavyomjia, yani ule uchawi ulivyomjia kwa hali kama ile. Thumma hadaa, baada ya muda akatulia. Fa idha huwa mayit, kumbe ndo ameshakufa. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, wa damu yasilu min mankharihi, na huku damu zatoka kwa puani. Baba anaona mwanae roho inatoka. Kinachomuua ni nini? Mapenzi ya mtu mwingine, wala sio yeye maskini. Sasa hii ni hali ngumu ndugu zangu. Hiki ni kisa kipo katika kitabu hiki tumekitaja, ambacho ni cha Ibn al-Qayyim. Kitabu gani? Anasema Rawdatul Muhibbin. Rawdatul Muhibbina wa Nuzhatu al-Mushtaqina, mlango wa 28. Huu ndio uchawi unaitwa sihru at-tahayyuj. Uchawi wa kumshakizia mtu kwenda kufanya naye uchafu. Ndio maana tunasema ndugu zangu, tufanyeni dua, tujikingeni sana, hasa watoto, wasichana na wavulana. Na wote, hata mwanamume mwenye mkubwa anaweza kafanyiwa hivyo. Mtu na mke wake, mtu na mume wake. Nakuja kushangaa mwanamke kaenda kwa mwanamume sio halali yake. Watu wachukuliwa wake za watu bana. Wako mabinti wangapi wamechukuliwa kwa njia ambazo hazieleweki? Mtu hata mume alikuwa hampendi wala hana habari naye, ghafla anatoroka nyumbani anamfuata. Uchawi huo upo. Kwa hiyo tatizo la uchawi ni hili, inafikia mpaka kumtoa mtu roho ili ufanye naye mapenzi kwa njia ya haramu. Maana ingekuwa labda huyu mwanamke hana mume na huyu kijana anaweza akamuoa, mambo mepesi, hakuna shida. We ni mke wa mtu, unaenda kumtaka mtoto wa watu. Huu ni uchawi. Sasa ukisikia uchawi ndio huo, uone madhara ya nini ya uchawi. Kwa hiyo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi na atukinge na aina hizi za uchawi, kwa sababu ni hatari. Ni hatari, uchawi ni mbaya ndugu zangu. Allah atuhifadhi. Aina ya sita ya uchawi ni sihrul khumul. Ni uchawi unaitwa uchawi wa kumfanya mtu awe zezeta. Uchawi wa kumfanya mtu awe zezeta. Kwa lugha nyepesi, zezeta yani awe mpumbavu. Tulikuwa mzima na shughuli zake na nini, anafanyiwa awe mpumbavu, zuzu, awe mjinga mjinga. Wa min a'radhihi al-intiwa'u wal-uzlati was-sida'u ad-da'im fayuhibbu al-mashur al-wahda was-samta
ad-daim, yani katika alama za uchawi huu ni mtu kuwa anakuwa peke yake na anakuwa na mafua yasiyokuwa na kipimo, hayana muda, kila siku mafua. Na pia vile vile anakuwa ni mtu mkimya, hataki kuongea, hana maneno mengi, hataki kuongea na watu, hata kizungumzishwa na mtu yeye asijibu chochote, ni kimya tu, hasemi kitu. Huu naitwa sihru al-khumul, uchawi wa kumfanya mtu mpumbavu. Na mara nyingine uchawi huu unatumika sana kama mtu anaona mwanae hasikii sana, mtundu sana, basi hebu mfanyieni bwana dawa atulie. Kumbe ndio unamtuliza kweli, ndio anakuwa zuzu, mjinga kabisa, mpumbavu. Na kuna wale wana ule uchawi wa kuvuta watu. Mtu amepotea siku nyingi, yuko mbali, mfanyeni, mvuteni aje. Anavutwa, akija anakuwa mpumbavu, haeleweki. Ili mradi tu mumuone pale mjini, yupo, lakini ashabadilishwa akili. Akili sio yake tena. Hii ni aina ya uchawi ambao unatumika kuwafanya watu mazezeta. Na kuna lugha nyingine wanaita ndondocha. Ndondocha haswa watu wale wenye kutaka mali. Naambia bana, kama unataka mali tutolee kafara. Kafara nini? Tupe mtoto. Toa mtoto mmoja, tumfanye ndondocha. Ndio huyo anafanywa zezeta. Kwa nakaa mtoto anakuwa mpumbavu, yupo tu pale, kumbe watu washafanya mambo yao. Kwa kutaka nini? Mali. Na mtu hajali, haoni tabu kwamba huyu mwanae huyu, hajui kama huyu ndio angekuwa mwanae atakayekuja kumsaidia katika maisha yake. Lakini anamtoa, anaenda kufanyiwa undondocha, na anabaki nyumbani, yupo tu maskini, hajui kinachoenda kinachorudi, haongei na mtu. Basi na alikuwa mzima, hakuzaliwa hivi. Haya ndio madhara ya uchawi, ndugu zangu. Wa kutaka mali, mtu iko radhi hata kumtoa mwanae au baba yake au mama yake, wengine wanawafanyia hivi. Hatari kubwa sana. Uchawi ni mbaya sana, ndugu zangu. Lakini yote haya nasababishwa na shetani. Aina ya sita ya uchawi ni sihru al-hawatif, bihaithu yursilu sahir jinniyan wa yukallifuhu bi an yushghila hadha al-insana fi manamihi wa yaqdhatihi. Kuna uchawi unaitwa sihru al-hawatif. Uchawi huu, yule mchawi anamtumia yule anayetaka kumroga jini, ili yule jini amsumbue yule anayefanyiwa uchawi, yule aliyerogwa kwenye usingizi na akiwa macho. Yani anatumiwa tu jini la kumsumbua tu, akilala na akiamka. Fayatamathalu lahu aljinniyu fil manami bil hayawanati almuftarisa allati tanqadhu alayhi. Yani yule jini anajigeuza kwenye usingizi, anajifananisha na wanyama wakali ambao wanataka kumtafuna kwenye usingizi, anakuja
wa sura za wanyama wakali wakali au majoka au nini, anakuja kwa sura zile. Na wakati mwingine yunadihi fil yaqdha, anasikia mtu anamwita yule aliyefanywa uchawi huo, anasikia mtu anamwita bi aswati unasin, anasikia sauti ya mtu anamwita, ima yule mtu yaarifuhum au anawajua au la yaarifuhum au hawajui, lakini ni sauti inajitokeza kama anaitwa fulani, kumbe hakuna mtu, kigeuka hakuna mtu. Hii ni aina ya uchawi pia wanafanyiwa watu. Watakthuru alayhi al-ahlam al-mufzih, na mara nyingi mtu huyo anaona ndoto zenye kumshtua, ndoto za kutisha. Walwasawis, na anakuwa na wasiwasi saa yote, anakuwa na wasiwasi, hajiamini, anaona anaona vitu watu hawavioni. Washukuk, nakuwa na shaka shaka, hana raha, anakuwa na ndoto za ajabu ajabu sana, naona vitu vya kutisha. Anaweza kama amekaa hata hajalala, lakini ghafla naona kama kitu kimemtokea kinataka kumvamia. Ni uchawi huu, unaitwa sihru alhawatif. Chawi anakusudia mtu kumtesa kwa njia kama hizi. Kwa mtu anakuwa hana raha kwenye nyumba yake, akikaa anaona taabu. Mara anasikia mlango wagongwa, kumbe hakuna mtu. Mara mabati vurugu, kuna piga piga mabati pa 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 pa, pa kila saa. Nyumba zinakuwa hazina raha. Asikia vitu vinaburuzwa buruzwa, kumbe hakuna kitu. Ametumiwa jini limsumbua. Lakini bado tunasema hali kama hii inawezekana pia ikawa ni mambo ya kiakili pia. Inawezekana sio jini, lakini akili yake ndio imempelekea hivyo, basi pia unaweza akapelekwa hospitali mtu kama huyu ili aweze kutibiwa kwanza na mambo ya kihospitali, kwa sababu inawezekana tu amechanganyikiwa, ndio maana anaona vitu kama hivi. Kwa hiyo ikithibitika hayuko hana tatizo lolote, basi visomo viendelee ili hii hali iondoke. Isipoondoka anaweza akapata madhara makubwa zaidi ya haya. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kila la kheri. Inshallah kinachokuja tutakuja kuzungumzia alama za mchawi. Utamjuaje kama huyu, maana kuna watu wanajiita waganga sijui madokta sijui nini, utamjuaje huyu ni mchawi au ni mtu mwema mzuri aweze kukusaidia katika tiba ambazo tutakuja kuzitaja huko baadaye. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ili kuboresha kazi zetu tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote. Ila Allahi wa rasulihi. Fadhila Al-Hidayah Online TV. Aidha usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV. Uongofu kwa walimwengu.